Nikiwa na wewe, hisia zangu zikacheza kama mtoto. Kicheko chako kilikuwa pumzi yangu, nilikuamini kuliko nafsi yangu, yeah. Lakini sasa machozi ya siri yananipata gizani. Unarudi nyumbani na harufu za mbali, ukificha pete ya roho mfukoni. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa inanibana kama mnyororo. Siri ya ndoa imenifanya mgeni kwangu. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Oh, unanidanganya kwa tabasamu lako. Yaani kama tungepata muda, ningependa tuongee ndani basi. Ndani? Kwani una tatizo labda? Hata hapa tunaweza tukaongea tu vizuri, maana huko ndani kuna issue yangu moja. Sasa lakini wewe ni rafiki yangu mwanangu. Jambo lako ni langu. Sasa kama una issue au unashemeji? Sasa mwanangu, si unaangalia tu mfumo. Mwenyewe hapo nilikuwa juu sasa hivi. Yeye umegonga tu ile heshima kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ikabidi nitoke nikusikilize. Alafu mbona leo haraka sana? Na tushazoona tunanipigia simu wakati wa kuja. Kuna tatizo huko nyumbani? Ndio. Tatizo lipo. Maana mke wangu ameondoka nyumbani na istoshi hajatoa taarifa yote. Na simu yake inapiga ipatikani kabisa. Lakini hapo ndugu yangu, mimi naona swala la wanawake tu, pengine atakuwa kwa mashoga zake na nini. Alafu tunaelewa kuna penyewe mgeni na hii mitaa yetu jinsi ilivyo. Sio ukakuta amekabwa, kanyang'anywa simu. Najaribu kuamini ninachokisema, lakini huwa ni mtu wa kutoa taarifa kabla hajatoka. Basi ningetegemea angekuwa amenijulisha. Sasa ndugu yangu, kwanza utakuwa utulie, sio unanielewa vizuri. Alafu yule ni mtu mzima, pengine hayuko mbali na mazingira labda ya nyumbani, na ndio maana hajakuaga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ungeenda tu kakao ukamsubiri nyumbani. Sio unanielewa ndugu yangu? Basi sawa, ngoja nikamsubirie, maana mlango mwenyewe umefunga, afu mwenyewe na kitengele chako. Haina shida. Basi sawa ndugu yangu. Poa poa. Wewe usitie. Haina shida mimi. Kuwa na amani tu, atakuja. Sawa. Huyo ni wako kaka. Basi msalimie shemeji. Ataenda wapi sasa? Nikiwa na wewe, hisia zangu zikacheza kama mtoto. Kicheko chako kilikuwa pumzi yangu, nilikuamini kuliko nafsi yangu, yeah. Lakini sasa naona hapa biashara imeenda vizuri kabisa. Mungu anajalia. Nabakia mapapai machache kiafisha naenda zangu nyumbani kupumzika. Sitaki shida mimi mtoto wa watu. Najuta likinda langu lenye rangi ya chungwa. Kijana. Nadhani kuna nani mwingine hapo? Wewe hapo wewe. Naam, niambie. Samani. Kama sijakosea wewe ndio bwana Gilbert. Ndio mimi. Hivi unajikuta nani mtaa huu? Sijaelewa unamaanisha nini? Unamfahamu Lida? Ndio, namfahamu. Yule ni mdogo wangu mimi. Sisi tumeelewana? Alafu nimepata tetesi kwamba wewe unamsumbua sana. Tena unamsumbua kimapenzi. Hivi nikuulize kitu.
Ina maana umeshindwa kukaa na mke wako mpaka umnyanyase mdogo wangu. Hana amani, hana furaha kwa ajili yako. Ndugu yangu, kwanza nikuombe radhi kwa hilo, ila pia kitu kingine tu nikwambie ni kwamba mimi simsumbui mdogo wako, ila yeye ndo ananisumbua mimi. Namsumbua? Yaani bwana Gilbert, labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwenye kitu ambacho sipendi ni kumuona mdogo wangu mimi hana furaha. Napambana usiku na mchana kumfanya mdogo wangu awe na furaha. Sasa nisikilize basi, achana na maisha ya mdogo wangu, kaa na mke wako huko. Sisi tumeelewana? Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mdogo wako ndo amekuwa mtu ambaye ananitongoza mimi. Kaa naye chini. Kama ulivyosema wewe ni kaka yake, ongea naye tu vizuri. Sawa? Kwa sababu ananisumbua sana. Sio mara moja, sio mara mbili, amekuwa mtu wa kunitamkia hilo neno, ananipenda. Na anasema yuko tayari kuwa hata mke wa pili. Nimekataa. Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe kabisa bwana Gilbert. Maana wewe ndio unayemfanya mdogo wangu asiwe na furaha kwa ajili yako. Achana na maisha ya mdogo wangu. Mdogo wangu mwenyewe ni mmoja tu na sihitaji kumuona akiwa hana furaha. Bwana kilichonileta hapa ni kukuambia kabisa kwamba achana na maisha ya mdogo wangu. Sisi tumeelewana? Ndugu yangu, yaani naona unazidi kunisumbua tu akili yangu. Sasa mimi najaribu kueleza kwamba yeye ndo ananitaka, afu bado unanifokea mimi. Sasa iko hivi. Hatufahamiani. Unijui, sikujui. Kaa chini vizuri na mdogo wako, ongea naye. Mimi nina ndoa. Siku nyingine usiniite kuniambia mambo kama haya. Kaa chini na mdogo wako vizuri. Jamani. Kijana anajiamini nini huyu? Au kwa sababu ya uwenzamu wake mtanashati? Lakini na mdogo wangu anakosea. Hii ni aibu. Wewe mtoto wa kike utatokaje uende kumtongoze mwanaume? Jamani, mbona maensamboi wapo wengi mtaani kwetu? Hii aibu bwana. Yaani mdogo wangu ananiaibisha. Na kijana nini anajiamini? Huyu kijana huyu kutakuwa kuna namna huyu. Haiwezekani ajiamini hivi. Au amemwekea dawa mdogo wangu. Maana sio kwa upendo ule. Halali kila Gilbert, yani ndani hapakaliki Gilbert. Unanidanganya kwa tabasamu lako, maneno matamu, macho yananikwepa, simu zako usiku, majina yasiyojulikana. Kila kicheko chako kimenichoma ndani, wivu unachoma kama makaa ya moto chini ya ngozi, inakuliza kwa sauti ya utani. Mzee wangu, shikamoo. Kama salamu ni nzuri, kingekuwa chakula. Shikamoo na wewe. Mzee wangu, mimi naomba tusifike huko. Tusifike huko kabisa baba yangu. Kijana, kilichonileta hapa ni kodi yangu. Ile natumaini nalielewa. Maana hii nyumba hukunisaidia kuijenga. Wala hujui hata bei ya tofali. Hayo unajua nilitumia chipu ngapi za mchanga hapa kuijenga hii nyumba? Hata mazoea, ng'ombe langu. Unajua mzee wangu, mimi nilikuwa naombi kwako kama utojali, lakini samahani. Nilikuwa naomba tu siku mbili kwa mtongo wangu na usikilizia, naamini utatiki tu. Kwa baba yangu nilikuwa naomba tu kwa hilo. Kijana, kwenye nyumba yangu sitaki mchezo na wala sitaki mazoea. Jasho ambalo nimelitupa hapa kujenga hii nyumba nalijua mimi. Sasa hizo siku mbili, hiyo pesa nikija hapa ikikosekana, utaondoka kama ulivyo wewe. Hautaondoka hata na kijiko hapa. Pumbavu zako. Sokorokino wa kiume. Nikiwa na wewe, hisia zangu zikacheza kama mtoto. Kicheko chako kilikuwa pumzi yangu. Nilikuamini kuliko nafsi yangu. Lakini sasa machozi ya siri yananipata gizani. Unarudi nyumbani na harufu za mbali.
nikificha pete ya roho mfukoni. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa inanibana kama mnyororo. Siri ya ndoa imenifanya mgeni kwangu. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo. Unaweza ukaniambia umetoka wapi? Na ni kwa nini simu zako hazipatikani? Hivyo mume wangu, bwana sana unapenda makelele wewe. Baada tukae chini tuzungumze, hamna. Unajua leo nilipata wa nini? Nilikuwa nyumbani nimekaa, nikapigiwa simu dada yako mgonjwa. Nikaenda ngafuta ameishiwa damu. Na kuhusu simu kuzima, niliondoka hapa nyumbani na 5%. Kwa hiyo kanizimikia njiani. Sasa kosa langu mimi hapo nilipi? Sawa. Na mgonjwa anaendeleaje? Sasa anaendelea vizuri na kesho nitarudi kwenda kumuona. Sawa mke wangu. Lakini siku nyingine jitahidi basi unatoa taarifa. Kwa sababu mimi hujui nilikuwa nawaza kiasi gani kuhusu wewe. Na nimewaza mambo mangapi kuhusu wewe. Na kuhusu pete vipi? Kuna muda nilimfulia mgonjwa nguo, nilivua nikaweka kitandani. So jole kiingiliwa maji na kupauka. Ila kesho nitaifuata. Iko pale pale kitandani. Sawa. Kuwa makini sana na pete kwa sababu ndio inaonyesha kwamba mimi na wewe tumeungana. Kingine, fungua mlango ningie ndani. Unanidanganya kwa tabasamu lako, maneno matamu, macho yananikwepa, simu zako usiku, majina yasiyo. Karibu. Asante. Nikuhudumie nini? Nahitaji chungwa na nazi. Chungwa na nazi. Sawa. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa inanibana kama mnyororo. Siri ya ndoa imenifanya mgeni kwangu. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu, kama kivuli cha giza nilivyojificha. Unajua bana, matunda kama haya utayapata sehemu popote pale zaidi ya hapa kwa MJ. Unaona machungwa kama haya dadangu yalivyonyoka, yani kama jinsi ulivyo wewe nzuri dadangu. Asante, nashukuru. Hapo ni shilingi 3 tu dadangu. Haya. Toto mzuri kama wewe huwezi kulipia, nitalipia mimi. Lakini kaka, asante, nitalipia mwenyewe, pesa ninayo. Mimi naona nikulipie tu. Maana warembo kama nyie hapa mjini sio vizuri kuwa unalipa. Takulipia. Nikiwa na wewe. Ni bei gani kaka? Hapo shilingi 3 tu ndugu yangu. Okay. Sasa nawe fanye weke bana, hata za mpesa tu tunalipa. Nakupa matapeli bwana. Tena bua wengi sana matapeli. Okay basi ya. Change. Na mimi utanifungia matunda basi. Okay. Wewe haina haja kukufungia bwana. Wewe si hapa hapa. Kaka, vipi wewe mtoto? Kwa kweli sifahamu. Na mimi ndio mara ya kwanza namuona, itakuwa ni mgeni huyu mtaa. Lakini mwanangu ni mtoto, ni chuma ile. Sema nini? Mimi nimekielewa kile kifua. Bonge moja la watoto yani. No. Jaribu basi kuna ndinanli tujue anakaa wapi. Nani mimi? Hebu acha umalaya basi. Yaani mimi tena naanza kukuhangaikia. Wewe umalaya utaacha lini wewe? Yaani cheza unakocheza kwa mdogo wangu. Sijui. Yaani wewe nitakuja yaani utaozea jela. Fanya hivi, ifungie matunda. Matunda nadhani wewe chukua hata juisi bwana. Kwa sababu matunda naona yameisha. Si unajua leo biashara imeenda vizuri. Naomba. Afu uje unitembelee basi nyumbani. Sawa. Haina shida, ila fanya mpango wewe kijana. Acha umalaya. Moyo wangu unalilia, lakini kimya kimetawala.
shoga, unakuwa unafurahi mwenyewe na simu au ndo mambo ya sponsor? Nilitegemea utakuja mchana, lakini mpaka jioni imefika ndo nafuona. Kweli? Shogangu, si unajua tena lazima nipendeze kidogo. Mnikuta saluni. Hey. Naona ni mambo ya kung'aa. Si unajua tena, mumwele. Na kujua hizo ni za kwako. Sio sikia mimi kuna kitu nikakitia hapa. Kitu gani hicho? Bolenya ile shoga yangu. Ni kuhusu Gilbert. Shogangu, kafanya nini tena? Ila mama. Si unajua kama vile ndo ua langu mimi. Ndo mwanaume ninayempenda. Kwa hiyo hapa nilichopitia. Nataka unisaidie. Kunikutanisha naye tu. Yaani wewe pale kwenu ujue utakavyomchukua mwenyewe. Uniletee kemu mtakayoketi. Sote. Na najua utaifanya kwa sababu ninakujua vizuri. Shogangu, wewe ni mume wa mtu. Alafu inaonekana wazi kabisa hakupendi. Kwani unajichosha kwenye mambo ya ajabu ajabu kama hayo? Naona na umekuwa kama kaka yangu. Sikiliza nikwambie. Awe ameoa, awe hajaoa. Mimi wala hata sijali. Nikiwa na wewe, hisia zangu zikacheza kama mtoto. Kicheko chako kilikuwa pumzi yangu. Nilikuamini kuliko nafsi yangu. Lakini sasa machozi ya siri yananipata gizani. Unarudi nyumbani na harufu za mbali, ukificha pete ya roho mfukoni. Siri ya ndoa